Kwa majina naitwa Peter Mwansa. Natoka eneo la ya Nyamira. Ambao tumekuja hapa kwa kambi ya takriban wiki nzima ambayo ilianza mnamo tarehe 3 na imetamatika hivi leo. Aswa lengo ambayo ilitufanya tukakuja hapa katika eneo ya Homa Hills ni tunaangalia features ambayo tunakombea ndiposa tunakuja mahali kutua. Feature ya kwanza ambayo ilitufutia tukakuja hapa Homa Hills ni the hot spring. Kile mnavyoiona ndio ilitufanya tukakuja hapa nasi kama watoto ambao ama watafuta njia tumetoka Makombo Central SD Church, ilitubidi tukasubiri magari yote yakangatuka. Na hii gari ikabidi tuilipe, itusubiri, tukuja tuone hot spring ambayo iko hapa. Hasa watoto wetu wamekuja, wameangalia, wameitazama, wamechota maji. Na hasa wenyetu wa hii eneo ya Homa Hills ambayo hii hot spring inapatikana, wametuambia kwa hii maji ni dawa. Nasi tumefurahia, tumenawa uzo. Hata imetubidi tukaenda kununua vibuyu ndiposa tuchote maji tuchukue nyumbani kule kisi. So tumefurahia na pia tutaambia wengine watembelee hii eneo ya Homa Hills ambao kuna hot spring. Ni kitu aswa ya ajabu kwa hatujawahi ona hot spring kama hii ambao maji yanatoka yako moto kabisa, unaweza chemsha mahindi, unaweza chemsha hata mayai au kule. Kwa hivyo ni hayo ni maajabu ya Mungu. Maajabu unasema wengi wanasema maajabu ya Musa ndio yametubidi tukakuja hapa, ama hii ni kitu ambacho kilikuwa kinaandaliwa kwa takriban mwaka mzima. So ni futio la ajabu ambao limetufutia tukatembelea hapa Homa Hills ambao inapatikana the hot spring ambao tumeiona. Kwa majina ni Bernard Chenya Mbai kutoka eneo hii ya Karachuonyo. Sasa ningependa niwaambie umuhimu wa hii maji. Hata mkitazamu mnaona kama watu wamekuja hapa watu wengi. Sasa ningependa niwaelezea mingi zaidi kuhusu umuhimu wa hii maji. Sasa hii maji inatibu ugonjwa ya kila aina isipokuwa sana sana hizi za kama niseme measles, things like measles. Kama uko nayo ukioga na hiyo maji inatoa hizo. Na kama pengine kama bibi yako pia amekuacha, hii maji pia inaweza fanya hiyo kazi ya kumfanya arudi mahali ametoka. Sasa kama uko na bibi na pengine amekuacha, lazima atarudi juu ya hii maji tu. Lakini natiba ugonjwa ya kila aina. Ahili bibi aridu. Kama unataka bibi yako arudi, lazima uogelee kwa hiyo maji. Na itafanya arudi. Juu hiki kitu hata ukimtazama, yani inakaa ni kama ni miujiza. Hata sisi hatuwezi jui story zaidi kuhusu hayo maji. Sababu hata mimi sosi wangu aniambia ati ukichukua, nasikiaga ukichukua mawe hapo, hizo mawe zimepangwa hapo, ukichukua moja uende nayo kwenu, lazima itarudi. Sasa mimi sijui hiyo kitu inafanyika aje. Sasa mimi pia niliambiwa na sosi wangu hivyo, ati ukichukua mawe upeleke kwenu alafu ukesoe, lazima hiyo maji itarudi tu pale pale ilikuwa. Sasa hiyo ndio umuhimu wa hii maji. Na pia inatibu ugonjwa ya kila aina. Watu wanatokaga upande mingi sana sana kisi huko, yani kila kote nchini. Sasa kuna wenye walikujaga hapa ilikuwa last year. Kuna watu wengi walikujaga hapa walikuwa wanachota chota hiyo maji na hii kibuyu ya 10 liters wanaenda na juu. Nasikiaga ukichukua ndogo hata kwa chupa uweke kwa maji unaogelea, lazima ugonjwa inakusumbua itatoka. Sasa kama uko na ugonjwa ya kila aina, isipokuwa tu hizi zenye zinatibiwa hospitali kama ukimwi, vitu kama hii mambo ya kama kichwa inakuuma, hiyo nayo haiwezi tibiwa na hii maji. Sasa hii maji inalingana na ugonjwa, yani inatibu tu hii ugonjwa ya mwili tu peke yake.